Yani, twende. Wacha twende. Huyo babako achana na yeye. Wacha twende tuambie mjomba wako. Huyo babako mambo yake ni magumu. Yani mimi ni kunichapa tu kila siku. Kila siku ni vichapo. Nitafanya nini sasa? Mama, mama, makosa ni yako tu alafu na nyamazia. Sasa mtoto wangu makosa nimekosa nini mimi? Kazi ya babako ni kunipiga. Hata mkiwa shule, niku yake ni kunichapa anga tu. Hata nikiwa kwa shule. Hapa wacha twende tuishi kwetu. Mimi mambo ya babako sitaki. Ndugu yangu. I'm going to go to the house. Mimi sinjakosa. Ile akitoka huko amelewa, sinjui ameona wanawake wengine huko. Kazi ni kelele ni kunipiga. Na vile anakujanga hapa anajifanya mtu. Anajifanyanga wewe nakwambianga huyu mtu si mtu. Na wewe unaniambia ndandangu hapana. Huyo mtu amenivunja hata mkono yangu. Hey, gai, hata mkono pia amepiga. Pole pole. Acha kuigusa na nguvu. Gai, gai. Inauma. Karibu nielewe. Karibu hapo na kunielewe. Mkono. I'm going to go to the house. Watoto wake waki babake akianza kunipigia kelele watoto wa vijana hao wake wanaanza baba una mama atatumteki kwa hii mama wale vijana si ndio sasa tena sindo ni wangu ni mimi nilisema si ndio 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 Nikitoka niende samba hata nikirundi hakuna chakula. Nikiuliza naambiwa paka sinjui imekula, sinjui nini. Haya, namuuliza mimi nawekanga kuna hii kamba, naweka chakula pale njuu. Paka itapanda anje itoe, ikule irundishe sufuria hapo na ifunike. Naona hapana. Nikisaongea hivyo inakuwa ni mbaya. Naambiwa watoto wangu tu ndio naonanga wanafaa kukula kwa hii mboma. Haya, anatoka anaenda. Akirundi ni kelele. Nikimuuliza sinda ni nini, anaanza kunipiga. Hii si ya kwanza wale ya pili. Ndugu yangu nimepigwa kutoka siku yenye nilitoka hapa. Amenipiga. Relax, my sister. Acha mimi nifike mahali pia nilikuwa napika, kwa fungua tu nyumba ingie, alafu narudi. Sawa. Haya. Unajua nasemanga tunanga wazazi sasa atanifanya kenye anaona. Unajua ndio nafaa kuosha vyombo bwana. Mimi. Wewe ndio lijana ba ulibaki kwa ulibaki kwa meza. Wewe ndio nafaa kuosha vyombo. Ngoja kuja hapa hivi, kuja hapa. Nikibaki kwa meza si tumbo yako. Nimekuambia wewe ndio nafaa kuosha vyombo. Acha ndio tubishane. Ngoja nikwambie. Kuosha vyombo nini bwana? Nimekuambia wewe ndio kuosha vyombo. Mezani nimekuambia. Sikia. Jana mimi ndio niosha ya jioni. Nikoosha ya saa 7. Alafu tena nikuulize swali. Hiyo ugali hiyo ni ulikula hiyo ni wewe bwana nimeshakwambia hapa hakuna cha ugali, hapa hakuna cha ugali. Umekataa, umekubali, wewe ndio utaosha vyombo. Unasikia? Mambo na kuniambia koraboy hapa iende. Hapa tuko mahali pa ni ufanye kazi ndio ukule. Kama hakuna kazi haukuli, hata Biblia inasema hivyo. Unasikia? Nimekuambia hata kama ni Biblia tumesoma tangu zile enzi za 1990 somewhere ngoja kwa nikuambie wewe ni mdogo wetu utakuwa chini yetu unaona aje kwa hii boma ni mimi korajo na mzee chesa alafu mwio venye maze ameenda ungeenda nao wote sawa sitakuwa chini yenu ati jumadha ameenda sitakuwa chini yenu hapa hivi umesikia nimesema imeisha kwa hii boma kama nani. Sawa. Acha niongee na wewe unasema. Alafu tutaona. Utajua mimi nimesema. Yaani nikuulize swali kijana mdogo. Kwambia. Nani? Nini faya hapa? Wait. What is going on?
Mimi nasikia kelele yani mimi nasikia kelele mpaka huko chini kabisa. Mamena ameenda wapi? Mamena ameenda wapi? Sasa sijui ulizako korajo korabo. Korajo? Yeah. Kuja hapa. I can't accept this very instead stupid and very sacrimonious very stupid things. Mama ameenda wapi? Mamenu ameenda wapi? Zako mesha, mesha ndo mkuu hapa. Mesha mama ameenda wapi? Si sasa tumegombana hapa hivi ananiambia ati mimi nitakuwa chini yake ati Jumada ameenda. Sasa ebwani mseme vizuri. Nasikia anajidai wewe na yeye mimi ni coach yenu. Sielewi hapo. Mamenu ameenda? Bwana, mimi anako wapi? Sikia kwanza. Sikia kwanza. Unaona nini? Hebu jaribu kushikanisha point ya Mesha. Unaona nini? Ukijana siku hizi ni kichwa ngumu. Alafu acha nikuambie. Unaona nini? Hata kama mali ameenda, jenda kwa ubaya ni kwa ajili yako. Ile umena ambayo ulikula jana, hiyo nimefanya mali akaenda. Kwa nini kikula umena ni yako ama ni yangu? Sasa unaona nini? Kwanza wewe mzee au ni heshima sababu aje umeona ikibaki kwenye hii nyumba ni amesha na vivyo umeenda bibi unakula jana ujangu ulikunywa.